Joanina ni naiba wangu aliamka jana asubuhi kuelekea kata miraa. Tukamgoja usiku wote, asubuhi ndio tukaelezwa kuna accident ilipatikana Lare kwa barabara ya Antobete. Lori ya polisi ikagongana na pikipiki. Saa tumegundua asubuhi, Joanina Gaki alikuwa mmoja wa wale waliopata hiyo ajali. Yo, Francis Kubai alikuwa ametoka Lare hapo stage, alikuwa na abiria wawili na pamoja na yeye ni watatu. Kwa hivyo hiyo gari ilipokuwa ikiovertani kwa hiyo speed, waliweza kuingia hata emergency brakes hapo azingemsaidia. Ndio hiyo gari ilitoka speed. From there Dere na huyo assistance wake moyo anakuanga hapo karibu na Dere the second one. Ndio walipata walikufia hapo hapo. Then kuna huyo mzee mwenye alikuwa amebebwa pia miguu yake yote miwili iweza kuvunjika. Jana mwendo kama wa saa 5 hivi ya usiku nilikuwa na ajali ilifanyika between gari ya police Astu na pikipiki, ambayo pikipiki ilikuwa imebeba abiria 5, na wakati accident ilifanyika hiyo mwenye kuendesha pikipiki the rider alikufa at the spot, halafu huyo abiria mwingine alienda akafia hospitali pale Maua. And then wale wengine wanne wangali wako hospitali wanaendelea na matibabu. So hiyo ndile habari ambayo tuko nayo kwa saa hii, na uchunguzi tunaendelea nayo, tumeanza na tutajua kilichofanyika. Lakini kwa saa hii ningetaka kutahadharisha waendeshaji wa pikipiki waache kubeba abiria wengi. Kusubeba abiria 5 hiyo ni kufunja sheria. Na mambo ya overspeeding ya pikipiki waachane nayo.